yote najua siri yangu ni lazima afe. Damu ya thamani, damu ya thamani, ridhika na ulicho nacho wewe, usije kujuta wewe. Nitakutafuta popote na nitakupata. Utanipata kivipi? Hello? Hello? Na ukielewa kwa taudingo taondoka na kwambie. Damu ya thamani, uko tayari kutoa kafara ya mke wako. Damu ya thamani, uko tayari kwa mtoto wako. Damu ya thamani, je, uko tayari kuwatoa wazazi wako? Damu ya thamani, uko tayari kuwatoa ndugu zako? Damu ya thamani, yeah, yeah. Damu ya thamani, damu ya thamani, ridhika na ulicho nacho wewe, usije kujuta wewe. Samahani sana mwanangu, nimeingia kwenye boma lako bila taarifa, naomba unisamehe. Ni kweli mzee. Maana hata mimi nashangaa sana kukuona hapa. Lakini na najua unataka kunikaribisha ndani. Na unajua fika kabisa siwezi nikaingia ndani mwako. Una shida gani? Leo ni ya birthday ya mamangu. Nataka nimuone. Mama yako kalala. Nataka nimuishi. Mtoka, toka. Toka, mtoka. Kilichonileta kuhusu rafiki yako Ibra. Ndoto zangu zinanituma si muda mrefu atapata matatizo nyumbani kwake. Sasa tujue ni jinsi gani tunamsaidia. Labda mzee wangu nikwambie kwamba kama kuna swali lingine tunaweza tukazungumza. Lakini kama ni hili jambo la mwanao Ibra, naomba nikwambie ushachelewa. Maana mbiu ya mkuru imelia tangia jana usiku. Msisiri siku zote hajawahi kuchelewa. Hajawahi hata mara moja kuchelewa. Damu ya thamani, damu ya thamani. Oh, mjukuu, jambo. Marahaba za kwenu. Jinsi hali za hapa nyumbani. Eke, mama yuko na baba. Shikamo mamkwe. Marahaba, kwema. Vipi hali? Safi. Mbona kunyongea? Unaumwa? Hapana, hapana. Ni mambo uchovu uchovu tu, kazi za hapa na pale. Aha. Lakini miaka yote siku ya kuzaliwa mwanangu huaga nikija hapa kuna utofauti mkubwa. Watu wanakuwa saizi wamejaa, kuna kuwa na shamra shamra. Lakini leo sitofahamu kulikoni. Mama, unajua yani amelala bado, amelala. Amelala? Yupo ndani amelala. Jose, mama karibu ndani. Afu sikia kabla hujaniambia mambo yako.
mzee wako katoka hapa muda sio mrefu. Akasema kwamba anataka mzungumze kuhusiana na masuala yenu. Mzee gani? Najua unashangaza sana. Nimesema mzee wako. Kwa maana maanisha mzee Msisili. Ah, huyo mzee achana naye. Nishakwambia achana naye. Sitaki kumsikia ndani ya masikio yangu. Alafu unajua mimi hii kafara inachanganya sana ndugu yangu. Kwa sababu ule mwili uko ndani sasa hivi. Na mpaka sasa hivi tunaongea mama yake kashafika nyumbani pale. Kwa hiyo hata mtu akisema kwamba sky sebleni nikasema nataka nikae nje. Wamekosa hata mkeka wa kunisogezea mimi nikakaa. Ndio nawekewa godoro nikae mimi kweli. Eh? Mtumwa. Mtumwa. Mtumwa mwanangu. Abe mama. Ebu njoo. Hebu kaa hapa kwanza tuongee mwana. Sasa ndugu yangu, sijui mimi nijiweke upande gani. Ya shida kuelewa unalalamika au unafanya nini? Kwa sababu hiyo vitu ambavyo unaviuliza ni vya mtu ambaye amejiunga kwenye chama leo. Uwe ni mkongwe Ibra. Na unajua kabisa kanuni na taratibu kwamba huo mwili haupaswi kuguswa mpaka pale utakapoanza kunuka. Kunuka, utaanza kunuka lini ndugu yangu? Fikiria wewe, fikiria mwili uko ndani, mama yake yuko kaja, afu mwili ukianza kunuka, mimi nakaa peke yangu pale. Mimi nakaa na watu kumbuka. Maana mimi siku zote nikija hapa siku kama ya leo, na nimezoea kuona watu huko nje shamra shamra kibao. Lakini huko kimya. Haya, mazingira nayoona yani hayana ushirikiano kabisa na jambo lenyewe. Eti. Hebu niambie vizuri kuna nini hapa? Ba, yani mimi naona kawaida. Mama yule mwenye nyumba kwa sababu amelala. Yaani wewe unaona unyongonyo. Hai, wewe unasema amelala. Basi nenda kamwamshe, maana mimi siwezi nikatoka huko mzee paka hapa nimefika. Mwenyewe bado kalala. Hebu nenda kamwamshe bwana, mimi sijazoea. Mama, usijali, ngoja nikamwamshe. Nini? Kumbe kaka upo. Tangu lini unakuja kuingia chumbani kwangu bila idhini yangu? Yaani mama yule ameniagiza nimuite dada. Anaona mnyunyu yuko peke yake pale. Sasa nisikilize. Dada yako yuko kaenda saluni. Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuingia chumbani kwangu bila idhini yangu. Sioni kama kuna umuhimu wa kutumia hiyo nguvu ambayo unaitumia. Na unaelewa fika kabisa kwamba kadri unavyozidi kujishebedua shebedua kwa kupaa hivyo ndio unavyozidi kupoteza baadhi ya vitu. Unajua mimi mambo yangu yanazidi kuwa magumu. Afadhali yako wewe. Unajua masharti yako ni mepesi sana. Wewe kuna afadhali gani hapa unaoona? Afadhali upi? Eh? Mimi na wewe ni kama kitu kimoja brother. Ugumu ulionao na mimi ndio hivyo hivyo nilivyo. Kwa mfano mimi, sawa nimeruhusiwa kwamba ndani kwangu nipatengeze pawe vizuri. Tazama nje. Tazama jinsi palivyo. Basi nijenge hata nyumba nzuri ya kueleweka, hawataki. Wala hata niweke mambo yangu sawa, basi niwasaidie ndugu zangu, jamaa na marafiki, hawataki. Mama yangu ana shida nimsaidie, hawataki. Basi yote yameshindikana, mimi barau basi nivae vizuri nipendeze, hawataki. Sasa kuna maana gani ya kuwa na hela ambayo unaiweka ndani tu? Haina maana. Haina maana. Afu nasema kwamba kuna afadhali. Kuna afadhali gani? Tumekuwa wajinga Ibra. Tumekuwa wajinga. Tumeingia kwenye mtego ambao hatuwezi kuutegua mpaka tufe. Tamaa imetuponza. Damu ya thamani. Damu ya thamani. Ridhika na ulicho nacho wewe, usije kujuta wewe. Damu ya thamani.
Mamkwe kwema? Hiyo kwema itokee wapi? Hivi mimi kuna kitu chochote nilichokufanya kibaya mwanangu? Kuna siku yote nilishawahi kukukosea mpaka unilipe haya yote unayonifanyia? Ibra, mimi kukukabidhi mtoto wangu kwa mikono yangu hii miwili, nilikuwa na makosa? Hebu niambie, nilikuwa na makosa? Lakini sitaki ufungue domo lako hata mara moja. Naomba unisikilize. Ulifikiri kwamba sitojua? Sasa nishajua. Mimi nilikukabidhi mwanangu kwa mikono yangu miwili kwa ajili nilikuwa na kuamini na kukupenda Ibra mwanangu. Leo unaniulia mwanangu? Mtu yote anajua siri yangu, ni lazima afe. Damu ya thamani, damu ya thamani, damu ya thamani, damu ya thamani. Aliyeumba dunia aliwaza nini? Kumuweka tajiri na kuna masikini. Wakati wengine wanacheka, kuna wengine wanateseka. Famili nyingine zinakula raha, ila nyingine zapata kara. Bora utafute vya halali, hula hula, vingine vya kuzidi ni hatari.